Deputy President William Ruto has criticized the Building Bridges Initiative proponents, terming them as selfish individuals who would only loot and dig an economic grave for the country, given a chance to govern it. Ruto further warns the public against voting in such leaders in the next year's general elections. Robert Ouma with more details. Like any other race, that only one winner must be crowned. So is the politics of the country. And it is with no doubt that the perennial competitors are raising the bar so high each day. Kilgori is under Sumabogi. It is on the same breath that Deputy President William Ruto is on constant meeting with his supporters to enhance his popularity across the country, and today his Asla Brigade covered the air in Kilgoris. Hawa wadosi wanasema hata bei ya mafuta imeenda juu. Sindio? Kwa hivyo wangoje kwanza mambo ya katiba to sort out uchumi. The war on the Building Bridges Initiative that was aimed at amending the constitution does not seem to end anytime soon. Si mnajua mimi ndio naibu wa rais wa Kenya saa hii. Na mimi si mlevi. Na mimi si mjinga. Unanielewa? Na mimi si wazimu. I know what I am saying. Nimesema safari hii wadosi wangoje. Ruto has pleaded with Kenyans to vote wisely and rally behind him in the 2022 polls. Mambo ya kubadilisha katiba ingoje. Mambo ya vyeo ingoje. Mambo ya mamlaka ingoje. Kwanza tuanze na kazi ya hawa vijana. Tuanze kwanza na biashara ya watu wadogo. Tuanze kwanza na wakulima wapate pesa. Kama tutakuwa na nafasi, mambo ya mamlaka na vyeo tutaweka kwa AOB. It is only 10 months to the much anticipated 2022 general elections, and the scramble for votes continues. Wale tunashindana na wao wamekwama kwa tribal formations na mpaka leo hata candidate hawajui ni nani. Hawa watu mkiona tutashindana na wao kweli? Si hawa watu watazama mapema. Robert Thomas, Switch TV News.